Hujambo na karibu mahali popote ulipo, ndugu mpendwa. Huyu ni Evangelist Peter Maina. Naomba nikupatie salamu za Bwana mahali popote ulipo. Na tena nikukaribishe katika somo la siku ya leo. Kumbuka tumekuwa tukifanya series tukizungumzia kuhusu jinsi ambavyo kanisa la Mungu limepitia kwenye changamoto, na haswa kwenye kipindi hiki kigumu katika kanisa katika nchi yetu ya Kenya. Kipindi ambacho kimekuwa na msukasuko mkubwa kweli. Kwanza kabisa kwa sababu ya mambo ya uongozi, jambo la pili kwa sababu ya ulaghai wa Opticoin. Okay? Kwa hivyo, hii ni part 3 ya fundisho hilo ambalo tumekuwa pamoja nalo, na mambo mengi yanafanyika behind the scenes. Tangia tulipoanza kuzungumzia mambo ya Opticoin, nimeweza kutambua barua, nashukuru kwa sababu ya kanisa la Maxwell ama Nairobi Central Church kwa sababu ya hatua ambayo wanachukua katika capacity ambayo wako nayo kama kanisa. Niseme ya kwamba kweli kuna mambo yanazidi kuchipuka kutokana na swala hilo nzima la Opticoin, na kweli kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa amezungumza kama miezi miwili iliyopita kupitia kwangu na kwa wengine, ya kwamba lilikuwa ni jambo ambalo ni la kutisha, limekuwa ni jambo ambalo lilihitaji uamuzi wa haraka, lakini kwa sababu haikuwezekana, sasa tumefika mahali ambapo tumefika. Na ni ombi langu ya kwamba kila mtu aweze kujihisi ya kwamba ni mhusika katika swala hili. Aidha ulilaghaiwa, aidha ulihusika kurecruit watu, aidha hukuhusika. Sisi ni washirika wa Adventista wa Sabato, na kweli kanisa la Mungu katika nchi yetu ya Kenya, sehemu tofauti tofauti, jina lake limeweza kuaibika haswa katika nchi yetu. So kanisa linapoaibishwa, mimi naaibika na wewe unaaibika. So hata sasa imekuwa sometimes ni ngumu kwa watu wengine kuenda kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu ya jina kuchafuka. Watumishi wengine hata kusimama kwenye pulpit imekuwa ngumu. Na angalau tu wachungaji wengi walifanywa reshuffle, so wengi walikuwa transferred to other places. Sijui wangeweza kuambia washirika namna gani baada ya hilo anguko la Opticoin. Hata hivyo, mambo hayo yote nitakuwa nikizungumzia masuala ya Opticoin kidogo kidogo hapa ndani katika presentation ya leo. Lakini ukiangalia title inasema we or they. Mara nyingi kanisa linapojipata kwa changamoto kama hii ambayo tumejipata kwayo sasa, kuna watu ambao wanajitenga alafu wanainyoshea kidole kanisa na kusema ni wale. Naomba nikueleze kitu. Kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, tulisoma habari za Musa. Leo tunasoma kuhusu habari za Danieli na Ezra na mtumishi wa Mungu, the messenger of God, Ellen G. White. The attitude waliokuwa nayo, kwa sababu katika historia ya kanisa ya kwamba hata zamani hizo, hata wakati wa Ellen White alipokuwa hai, changamoto zilikuwa nyingi. Lakini the attitude, swali ni hili, attitude ambayo ninastahili kuwa nayo towards the church ni sisi ninahitaji kuhusishwa katika changamoto hizo ama kivipi? Ndio yawezekana hukuchangia mambo ya Opticoin, pengine hata uliyazungumza kama jinsi ambavyo nilifanya, lakini swali ni attitude ambayo unastahili kuwa nayo kwa kanisa kwa jumla, kwa sababu sasa kanisa in this phase church militant ambalo lina changamoto la kuwa na uvuguvugu, na tena changamoto ya kuwa na mbuzi miongoni mwa kondoo, magugu kati ya ngano, ama wolves in sheep's clothing. Sasa mambo hayo tukiangalia, sasa leo tutasemaje? Ni mafundisho gani tunaweza pata kupitia kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye anaitwa Danieli na Ezra na Ellen G. White? What attitude should we have towards the church hata hatua zinapochukuliwa? So karibu sana. Baba katika Kristo, tunashukuru kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kuzungumza. Ninaomba ya kwamba ujumbe wa siku ya leo unibariki mimi kwanza, na uweze kubariki wasikilizaji wote, hasa Waadventista wa Sabato wanaosikiliza ujumbe, hata wengine ambao si Waadventista wa Kristo kwa jumla. Mambo ambayo tutayazungumzia ni mambo ambayo ni mafundisho kwa kila mtu ambaye ana masikio aweze kusikia.
Nitumie kama chombo niweze kunibariki katika Kristo na kuamini. Amina. So karibu sana tuweze kusoma. So tunaanza na maisha ya mtumishi wa Mungu Danieli, na kwa wale ambao ni Bible students, Danieli alitekwa nyara pamoja na watu wengi kutoka Jerusalem na mfalme Nebukadnezar. Na kile ambacho kilifanya Mungu aruhusu watu wa Mungu watekwe nyara ni kwa sababu ya gross apostasy, uasi. Walichafua nyumba ya Bwana patakatifu, na tena wakavunja agano, wakaziacha sheria za Bwana. Na utagundua parallelism hata sasa katika kanisa la Mungu la SDA. Wengi wetu tumemuasi Bwana pakubwa. Okay? Na zaidi sana tumeichafua nyumba ya Bwana ya ibada. Tumeifanya kuwa nyumba ya biashara ya wezi. Tumeichafua kwa mambo najisi kama uasherati na kadhalika. So ndugu zangu, wakati ulipofika, Mungu alituma manabii. Ukisoma 2 Chronicles 36, alituma na manabii. 2 Chronicles 36 from verse 4 to verse 18. Mungu alikuwa ametuma manabii kuonya watu na kuwarejesha, hasa mtumishi wa Mungu Isaya na mtumishi wa Mungu Yeremia. Lakini kwa sababu wengi hawakutii, wao hawakusikia sauti ya Bwana, ikafika mahali ambapo sasa Mungu hana jambo lingine la kufanya, akawaruhusu waweze kutekwa nyara. So athari ya utekaji nyara huo uliadhiri wale ambao ni wabaya, waliofanya makosa, na wale ambao ni hawakuwa na makosa kama mtumishi wa Mungu Danieli. Na ukisoma habari za Danieli specifically, tunaposoma Bible from chapter 1 the whole Bible mpaka chapter 12, Danieli anaonekana. Mfano katika Daniel chapter 1 verse 4, mfalme anaposema achaguliwe watu ambao wataweza kumsaidia kwenye kazi, anapeana conditions. Anasema without blemish, well favored, skillful in all wisdom, cunning in knowledge and understanding science. Hiyo ndio qualification ambayo mfalme Nebukadnezar alipeana, akachaguliwe wale watafanya kazi katika ufalme wake. Na ukisoma Daniel chapter 1 verse 5 inasema ya kwamba, not Daniel chapter 1 verse 5 but Daniel chapter 1 verse 6 inasema kwamba waliochaguliwa ni Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria, because they had those qualifications. And then Daniel chapter 1 verse 7 wanabadilishiwa majina. Hanania anaitwa, Daniel anaitwa Belshazzar, alafu Shadrach, Meshach na Abednego, kama vile ambavyo tunawajua. But look at the qualification. Danieli tunapomzungumzia, karakta yake ama tabia ya mtumishi wa Mungu huyu ni tabia ambayo ikipimwa katika mambo ya kimacho ya kibinadamu, katika masuala ya kawaida, ni mtu ambaye ako na qualifications za juu. Now, ukisoma Daniel chapter 1 verse 5 to 8, tunaangalia maisha yake binafsi, kwa sababu anajitabua kama mtumishi wa Bwana, mwana wa Israeli, hata wanapopewa chakula kisichofaa. Ukisoma Daniel chapter 1 verse 5, mfalme ameagiza wapewe posho ya chakula cha kifalme na divai ya mfalme. Na ukiwa Mkristo ama ukiwa Mwisraeli na ulikuwa Babeli, it was not a very good environment for him. Maana chakula ambacho ni cha Kibabeli, nchi ambayo ni ibada ya sanamu, hakikuwa chakula kizuri. Na maandiko inasema Daniel verse 8, Daniel 1 verse 8, Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of king's meat, nor with the wine which he drank. King James imetumia the word meat, so tunaongea kuhusu chakula kwa jumla. Now, so this gentleman ambaye anaitwa Danieli alikuwa mwaminifu mpaka kwa mambo yale madogo kabisa ya kula chakula. Now, yeye hatufanani, watu wengi hatufanani na Danieli siku hizi. Watu wa Mungu wamekataa temperance, wanakula chochote popote. Yaani wanakula tu. Wanakula kwa sababu chakula kimepakuliwa, kwa sababu wamekiona, kwa sababu so people have different reasons. Lakini Daniel anatumia reason, ana consult reason, sio appetite. Anaangalia meza, anasema there is no food on the table. Ukisoma Daniel chapter 1 verse 12, anaambia huyu jamaa Ashpenaz, wewe fanya hivi, wewe enda uniletee chakula cha shambani, alafu kisha uniletee maji ninywe. Okay? So hapa kuna ujumbe mwingi. Tutakuja kusoma kitabu cha Danieli as prophecy baadaye. But basically, mtumishi wa Mungu tunayemzungumzia, hata katika masuala madogo ya kula na kunywa, na ukumbuke sasa hivi hayuko kwao, yuko katika nchi ya kigeni,
lakini bado anatumia reason, anajitambua ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana. He also understood ya kwamba kuna connection kubwa between the stomach and the brain, na kwa sababu ni mtumishi and by the way, if you read the spirit of prophecy, spirit of prophecy inasema, mtumishi wa Mungu Ellen G. White anasema Mungu aliruhusu Shadrach, Daniel, Hanania, Mishaeli na Azariah watekwe nyara waende Babeli ili kupitia kwao nuru iweze kufikia watu wa mji wa Babeli. So character wise huyu jamaa anaonekana ako sawa. Now tunaposonga, we know what happened in the first kingdom ya Nebuchadnezzar. Even after the interpretation of Daniel chapter 2, the dream, aliweza kupata kazi na kupata sifa katika ufalme huo because alikuwa mtumishi wa Bwana. Na hakika unakiangalia Daniel chapter 2, I think from verse 47, utagundua mfalme Nebuchadnezzar akisema amemtambua mfalme ama amemtambua Mungu wa Danieli. Okay? Na ameandika barua kwa kila lugha na taifa na jamaa ya kwamba watu watetemeke kwa Mungu huyo. So Daniel if you read Daniel chapter 1 verse 21, Danieli aliruhusiwa na Mungu aweze kuona mwaka wa kwanza utawala wa ufalme wa pili duniani, which is the Medo-Persian kingdom. Kusoma Daniel chapter 1 verse 21. Na katika Daniel chapter 6, mfalme wa pili kutawala dunia ambaye ni Dario, anapoinuka na kuchagua watu watakaofanya kazi in all 120 provinces, anasema ili nisiweze kupata hasara, I need someone to be in charge of all the others, na akamchagua Danieli. And Daniel chapter 6 verse 3 inasema, then this Daniel was preferred above the president and princesses because an excellent spirit was in him. So and the king thought to set him of the whole realm. Tuko pamoja. Alikuwa na kitu speciali ndani yake ambacho hakikuonekana na watu wengine. It is because alikuwa ni mtumishi wa Bwana. So mtu wa Mungu ambaye ako na uhusiano na Mungu, ambaye ni mwaminifu hata katika mambo madogo, hata mambo makubwa, hata watu wa ulimwengu wanamtafuta. Na swali ni hili, tukiangalia kile ambacho tumefanyia watu, nitumie tu plural, kupitia hili swala la ulaghai wa Opticoin. Je, watu wanaweza wakanitamani? Watu wanaweza wakatutamani? Wewe in your respective workplace, ama unapotangamana na watu, wanatamani kuwa na wewe? Now remember, Daniel hapa hajatuma CV. Yeye mfalme ndiye ana-identify, anasema although he was a slave in the previous kingdom, he is still the best person. Hivi hawa jamaa wengine wa Medo-Persia, I might not trust them. Tuko pamoja ndugu zangu. He had an excellent spirit in him, kwa sababu alikuwa na benefit from the excellent things. And ukisoma Bible vizuri, you realize he was a student of the Bible prophecy. Alikuwa anasoma kitabu cha Jeremiah. If you study the spirit of prophecy, utaambiwa kwamba alikuwa amefanyiwa good homeschooling. Alikuwa amefundishwa vizuri na mama yake, because as they went to Babylon, they were youngsters. Tuko pamoja. So Daniel, hata katika mambo ya ufalme, anaonekana the kings wanapokuja wanasema, this gentleman is a very nice person. Huyu ndiye mtu ambaye tunatafuta atufanyie kazi. Now moving forward, wale waliokuwa wanafanya kazi chini ya mfalme, chini ya huyu jamaa anaitwa Daniel in the second kingdom, Medo-Persia, hawakufurahishwa na jambo hilo, because of course Daniel was not one of them. So wale walishikana pamoja wakatengeneza kauli juu ya Danieli, na wakaanza kumtafutia makosa na scandals tofauti, aidha katika ministry department tofauti, lakini the Bible says hawakutafuta kosa wala hatia ya kumshtaki Danieli. Why? Daniel was a faithful gentleman and there was no error or fault that was found in him. So walijaribu kumtafutia scandal, lakini hawakupatikana na kosa lolote. It is a challenge to me and to you. Sasa ulimwengu walipokuwa wanajaribu kumweka kwenye mtego, hakupatikana. He was a faithful person. And if you proceed with the Bible, if you Daniel chapter 6 verse 5, wakasema now, maana katika mambo ya kawaida huyu jamaa hatuwezi tukamkamata, sasa tutaanza kuingilia sheria za Mungu wake. We will study more in the other coming series, tutakapokuwa tunasoma the prophecy, the gospel in the book of Daniel. So kwa ufupi, Daniel tunapomtaja katika Bible, hatujaona mahali ambapo anatajwa kama ni mtu mkorofi. Si mtu mkorofi, anatajwa kama ni mtu mwaminifu kwa Bwana, ni mtu mwaminifu kwa watu, ni mtu ambaye anaweza igwa na watu, ni mtu ambaye
na wenzake wafalme wanatamani kumweka akiwa katika hiyo sehemu ya utawala. In fact, ukisoma Kiswahili Daniel chapter 6 verse 1 to 4 inasema ili mfalme asije akapata hasara. He could only trust Daniel. Kwa hivyo hawa jamaa waliposema ya kwamba sasa wamshtaki Danieli na wakaingilia sheria za Mungu wa Danieli, na baadaye hatimaye kulingana na sheria za Medo-Persia Daniel akawekwa katika tundu la simba. Na kabla awekwe katika tundu la simba, mfalme anatoa testimony kuhusu huyu mtumishi wa Bwana Daniel. In fact, hiyo siku wakati anawekwa katika tundu la simba, mfalme ukisoma Daniel chapter 6 verse 14 alisumbuka sana. Yeye ndiye alitia sahihi sheria, the decree ya kwamba Daniel akuwe punished through kuwekwa katika tundu la simba afe. So then the king, when he had this was so displeased with himself. Yeye akaona amefanya kosa kwa sababu yeye alikuwa anajua Daniel ni mtumishi wa Bwana, and set his heart on Daniel to deliver him. Hata baada ya kutia sahihi sheria za kulingana na sheria za Medo-Persia waweze kumpunish Daniel, yeye aling'ang'ana moyoni mwake, akaamua hapana, lazima nimsaidie Danieli. And he labored till the going down of the sun to deliver him. Na alikaita kamati yake yote, the entire cabinet, ameita the cabinet secretaries hapo, wakae chini, ajaribu kuwashawishi ya kwamba waweze kumuokoa Danieli kwa sababu hana hatia. Lakini haikuwezekana kwa sababu kulingana na sheria za Medo-Persia hata mfalme mwenyewe hangebatilisha mpaka iweze kutimilika kile ambacho walipitisha. So he tried. Lakini alipoona ya kwamba there is nothing more that he could do, nataka usikilize kwa makini. Alipoona ya kwamba there is nothing he could do, anatoa testimony yeye mwenyewe, anasema from Daniel chapter 1 verse chapter 6 verse 16 all the way to mpaka 20. Mfalme Nebukadnezar akamwambia Danieli hivi. Alimwambia, and when he came to the den, maana tayari aliwekwa huko ndani. Ukisoma the previous verses, alimwambia kwamba he came to the den and cried with a lamentable voice unto Daniel. He spake and said, Daniel, the servant of the living God, is thy God whom thou servest continually able to deliver thee from the lions? Na ukisoma the previous verses from verse 16, alimwambia thy God whom thou servest continually atakuokoa. This time round, usiku huo ukisoma verse 18 and 19, after kumweka Daniel, because he was to be worshipped for 30 days, hazikuisha. The following morning, ukisoma maandiko inasema alitoka kwa sehemu yake haraka haraka ili aweze kwenda kumtafuta Daniel. Na anapokimbia kwenda kumtafuta Daniel, he never slept that night. Hakulala, alisumbuka, usingizi ukampotea, hakugoja kupambazuke, alienda alfajiri na mapema kabla ya jogoo kuwika. Akaenda kwenye tundu la simba, akauliza, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, unayemtumikia daima. Watu wa Mungu, sikiliza. Mungu tunayemtumikia daima. Ulimwengu unaweza ukatambua mtu aliyekuwa anayetembea na Mungu kila siku katika daily transactions. Tuko pamoja ndugu zangu? So huyu hakuwa anamtumikia Mungu wakati circumstances zimekuwa ngumu. Kama sasa wakati wa Opticoin ndio watu wengi wameamua kumrudia Bwana, ni sawa. Lakini wakati ujumbe uliokuja ya kwamba huu ni ulaghai, watu watoke kwenye Opticoin, watu wengi walidharau, wakaongea vibaya, wakasema hao watu ambao wanasema hivyo wafungwe, wafanywe nini. Wengine hata walitamani watu hao, nikiwa mmoja wao, wangekuwa wamekufa. Sikiliza. Na ndio maana ninakwambia, ukiangalia hizi barua ambazo zimeandikwa nyingi tangia iliyokuwa Daniel November 6th, nyingi ziko tu very good letters, lakini watu hawawezi taka kuimplement kwa sababu wanafichana, kwa sababu huyu ni rafiki wa huyu, yule ni kazi ni yule ni mke wa huyu, wanafunikana. And that's why I really want to appreciate what the Nairobi Central Church is doing. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaitakidisa public sin ikuwe dealt with as a public sin. Hatimaye mimi kama individual ninapoona mambo hayo, hata hayo mambo yote yanapoendelea kufanyika, leo tunataka tuongee kuhusu huyu mtumishi ambaye ni mwaminifu, ambaye anaitwa Daniel. Unaona? So mtu wa dunia
anatambua ya kwamba huyu jamaa ako na Mungu fulani anayemwabudu ambaye si wa huyu mfalme, lakini na anajua anamtumikia daima. Anamwambia huyo aliweza kukuokoa. And then you saw the story what happened. Akamwambia yes, alituma malaika wakafunga vinywa vya simba. And if you read Daniel chapter 6 from verse 23, utagundua kwamba through that Mfalme Dario naye pia alisema to the kindred tongues and people, kwa kila lugha na taifa na jamaa, alisema watu watetemeke kwa Mungu wa Danieli, na wale wote walio collude kusema vituko kwa mtumishi wa Mungu Danieli. You know what happened? Waliwekwa kwenye hilo tundu la simba, and the Bible records hawakufika chini, walikuwa wamekufa. So that's how faithful and how godly this man was, ambaye anaitwa Daniel. So kwa ufupi, ukisoma all the verses we have just read, tumeonyeshwa mtu ambaye ni wa kutamanika. Lakini ukumbuke yeye alitekwa nyara pamoja na waasi chini ya uongozi wa mfalme Jehoiakim wa Juda. Soma Daniel chapter 1 verse 1 ama 2 Chronicles 36. Unaona sasa, alitekwa nyara pamoja na huo msafara, sio kwa sababu alichangia katika uasi. Ni kama vile tuseme hivi, athari ambayo imekuja ya Opticoin, wale viongozi akina Pastor Mwangi, akina Pastor Joshua Jokona, akina Pastor Willy Ngugi, Mrs. Makori, Mrs. Mwangi, Treasurer, CKC na viongozi wengine wote mpaka division. Nataka usikilize kwa makini. Japokuwa wao ndio waliokuwa katika kipao mbele kusukuma hili jambo, na ambalo limeleta sifa mbaya kwa kanisa la Mungu katika kanisa la SDA. Sikiliza, mimi na wewe yawezekana hatukushiriki katika mambo kama hayo. Hao ndio, na wengine wengi, na watumishi wengi tu, na wachungaji kwenye mitaa na kadhalika, na wazee wa makanisa sehemu tofauti tofauti, haswa kwa kabila la Wakikuyu na la Wakisii. Na shetani ni mjanja sana. Ulimwengu utatabuaje ya kwamba sisi ni kama Daniel, ikiwa, naomba niongee na hawa ambao ni wahusika wakuu. Sasa ninaelewa ya kwamba kuna watu wanakutana mikutano, wachungaji wa Kikuyu, wakisema sasa wanatengeneza kongamano ya wachungaji ya Wakikuyu, wanasema ya kwamba wanaingiliwa kikabila sasa. Jamii fulani inawaingilia. Wewe sikiliza, that is not being remorseful. Sasa hiyo ni cover up tu kama ya dunia, kama ya serikali vile inavyofanya. Listen, Daniel hakuwa with this character by accident, kwa sababu character is not bought, it is developed. Yeye katika maamuzi yake ya kila siku alifanya maamuzi kulingana na muongozo wa neno la Bwana. And let me give you a proof. Akiwa katika Medo-Persian kingdom, if you read Daniel chapter 9 verse 1 and 2, anaongea kuhusu wakati wa mfalme Dario. Okay? Daniel chapter 9 verse 1, Medo-Persia, Ahasuerus pia hapo. Inasema, in the first year of the reign of Daniel, of his reign, that is Darius, I Daniel understood by books. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye anasoma vitabu. He was a Bible prophecy student. The number of the years whereof of the word of the Lord came to Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. So alijua, and if you read Jeremiah 25 and 29, okay, utagundua ya kwamba miaka hiyo imeandikwa hapo. So Daniel understood by the books plural. Alafu kinatajwa kitabu cha Jeremiah. So this prophet had studied the words of the prophets. Kwa hivyo, sikiliza, katika maombi yake siku ya leo, nataka tuiangalie ombi hili. Yeye alikuwa naomba ombi si ambalo ni ombi ambalo halina, si ombi kama la mtu ambaye anaitwa Judas ama Esau, la kumwaga machozi, lakini humo ndani kweli yani dhambi. Unajua kuna mtu anatubu kwa sababu anaogopa consequences. Hakui remorseful. Hajaona the sinfulness of sin. Na ndio maana unaona hii mambo yote ikifanyika pale kwa ofisi union. All the way the division leaders wengi wanasema we cannot do anything. Ni kwa sababu most of them either directly or through proxies wako katika hiyo system ya Opticoin, walihusika sana. Tena kitambo, tena wakaingia ndani. Ukikuja union the same. The president or union through the wife, a secretary directly plus the wife and children. Alafu sasa treasurer akiwa tu hapo sasa, na yeye bado listen. All the way CKC na kutembea hivi. Sikiliza ndugu zangu.
The reason as to why barua hizi zinakuwa haziko acted upon ni kwa sababu people are trying to cover sin, kwa sababu wamekuwa implicated, most of them they have a leadership relationship, they have a family relationship, some of them are friends. Sasa imekuja tena ni community. Sikiliza, listen to Daniel's prayer. He had studied the Bible prophecy, he knew the will of God. Alijua wako Babiloni si kwa muda mrefu, alijua ya kwamba wako huko for 70 years, na after 70 years they will go back to rebuild Jerusalem. Na hapo ndipo akina Ezra na Nehemia na Zerubbabel wanaonekana wakirudi after the period of 70 years. So he knew the will of God. Mungu alikuwa anataka watu wafanye namna gani. He studied the prophets. Sisi, we have the Bible prophets, we have the spirit of prophecy through the ministry of Ellen G. White. So all the counsels of what we should do ziko hata katika hii mambo ya Opticoin. If we have stolen from people, what should we do? We restitute back, we give back. So part of repentance na confession ile tunafanya ni kukubali ndio na kuown the consequences. Tuko pamoja sasa? Now hayo kando, Mungu atashughulikia hayo, na God does not work in vacuum. He works through you and he can work through me and the other person. Tuko pamoja ndugu zangu. So let us do what is needful. So in Daniel's prayer, baada ya kusema kwamba alisoma vitabu, the Bible says in Daniel chapter 9 verse 3, I set my face unto the Lord God. Anaomba. And if you study the Bible well, Daniel 9 and 10, ameomba kwa kipindi si kifupi, more than about 21 days, those are 3 weeks. Akaelekeza uso wake kwa Bwana, anaanza kwa to seek by prayer, supplication with fasting and sackcloth and ashes. Ukiangalia hii fasting ambayo iko hapa, it was a serious one. Kwa majivu na kwa magunia. Ni experience ya Job katika Job chapter 1 and 2. Anapojipata kwenye changamoto ya magonjwa ya majipu na watoto wake kufa. It is the same experience ya mfalme Josiah. Wakati walichukua kitabu ambacho kilikuwa kimefichwa, the book of the law, alidarua mavazi yake. It is the same experience ya Joshua mwenyewe katika Joshua chapter 7 wakati wa dhambi ya Achan. So that is the experience ambayo alikuwa nayo. Anamlilia Bwana kumuuliza, kivipi? Tuko hapa vipi? Now listen, hapo kwenye tumesoma nyuma, hatujaona makosa ya mtumishi wa Mungu hata moja. Lakini anapoomba, hebu tuulize maandiko aliomba akisema nini? He was in prayer, he was in supplication, he had fasted, he had sackcloth and ashes. Na tunashukuru Mungu tuko katika 10 days of prayer. As we come to the end of the 10 days of prayer, ninaomba niwatumie ombi kwenu. Mahali pote watu wana Mungu wanaomba, Mombasa, Kisumu, Nakuru, kila mahali Kenya, Embu hapa kwenye niko, Nairobi. Let us be serious with the 10 days of prayer. Tusifanye maombi ya mzaha. Let us be true and honest with ourselves ndani ya mioyo. Tunapoombea mashule ya kanisa, we'll come and discuss those things. We have to address the real issues. Tunapoongea leadership, kuna nafasi ya kuomba, but the actions that need to be taken ili kwamba kanisa liweze kuchukua mkondo unaofaa. So listen, in Daniel chapter 9, Danieli anaanza kuomba. Anapoomba anasema we, and that is the title of our message today. Is it we or they? Historia Danieli, a very faithful gentleman, lakini anapoomba we have sinned, tumefanya dhambi. By the way, hayo yote ambayo umeona yakienda yamefika kwenye public, yametuadhiri sote. Na ndio maana ukisoma kuhusu church discipline, we have some 14 reasons ambazo zimeandikwa hapo that would warrant someone to be disciplined katika church discipline. Na ukiziangalia vizuri kutoka teaching of heresy, na zingine hapo, umechapa mke wako kofi na kadhalika na kadhalika, ni kwa sababu ni makosa ambayo ukifanya umeyafanya wewe, lakini athari yameadhiri jina la kanisa, the body, jina la kanisa nzima, na ndio maana zinachukuliwa hatua kama hizo. Tuko pamoja ndugu zangu? And that's why hii mambo ya Opticoin, it should follow the same procedure, otherwise will bring confusion among us church members. We have sinned and have committed iniquity and have done wickedly and have rebelled even by departing from thy precepts and from thy judgments. Nani anasema hayo? Daniel. Anasema we, yeye included, but biblically hakuna mahali utagundua kwamba amefanya makosa, lakini maana it is the church here that has been affected. Jerusalem imetekwa nyara, the whole church,
na Nebukadnezar anasema we have sinned, we have committed iniquity, we have done wickedly, we have rebelled. Anajihesabu pamoja na kundi la watakatifu, and that is the spirit. Mimi personally, kwa dakika moja tu nikueleze, ninashukuru Mungu kwa sababu alinipatia nafasi ya kuwa Mwadventista wa Sabato, na japokuwa nililelewa nikiwa mdogo primary school katika Adventism, nilibatizwa 2005. Baadaye nilikuja kujitafutia na kujua kwamba Adventism is the way, na mambo mengi ambayo yamefanya watu wengi waweze kutoka, tumeyapitia hayo hayo, na we have found ourselves in some situation you are confused, lakini kwa neema ya Bwana, after studying, then I choose to identify myself with God's church. So kanisa chochote ambacho linapitia kwa sasa, tunapitia sote. Aibu ambayo imepatikana imetupata sote kama kanisa. Samahani, tuko pamoja sasa. So we have sinned. Daniel anasema verse 5. Daniel 9 verse 6. Neither have we. Hasemi wale, anasema we, sisi, me being included, sisi. Hasemi wale. We have not hearkened unto thy servants the prophets, which spake in the name to our kings, to our princesses, our fathers, and to all the people of the land. Jumbe zikakuja kwa wafalme, jumbe zikakuja kwa watoto wa wafalme, jumbe zikakuja kwa wazazi wetu, and to all the people. But we did not hear, we did not listen. So who is saying these beautiful words? Ni Daniel. So Daniel anajihesabu pamoja na hao. So kile ambacho kinafanyika hapa kuhusu Opticoin kinakuhusu wewe na mimi, japokuwa hatukuwa ndani ya sakata hiyo. Aibu ambayo imepatikana imetupata sote, and that's why tunapopiga magoti, tunapomaliza the 10 days of prayer, it's my prayer kama Sabbath ingewezekana, mahali nimepata nafasi kwenda the few Sabbaths ambazo zimepita, we have done reconciliation, we have initiated the reconciliation and restitution process, watu waweze kuheal, kwa sababu kweli watu waliathirika. And very soon, maybe in the coming week, by God's grace, tukipata resources za kutosha, tununue a very good camera. In fact, this video that you are watching, I'm recording with my webcam ya computer, the computer I'm using. But thank God for huyu mtu ambaye alisikia audio needs to be improved, akatoa pesa, and now I have this gadget ambayo ni audio mic. So abarikiwe sana. Anaitwa Helen. Helen ni wengi, so Helen, mahali ulipo, ikipata hii video, if the sound quality will be nice, courtesy of your support, ubarikiwe sana pamoja na your family, kwa sababu ya kunisaidia kupata hii. Na very soon we are going to buy a very nice camera, na Mungu akitujalia, if you be willing, we can interview you. Kama ulikuwa victim, kama ulirecruit watu, we can interview on issues Opticoin na mambo mengine ambayo tutafanya hapo baadaye ya kuendelea kuona jinsi ambavyo tutasafisha kanisa la Bwana. So God bless you. So we have sinned. We have sinned. We have sinned. Anasema tumekutenda dhambi. Verse 9 and 10. Daniel chapter 9 verse 9 and 10. Oh, the Lord our God the Lord our God belongs mercies and forgiveness, though we have rebelled against him. We, anatumia we. Hata kama tumemkosea sisi, amejawa na huruma. Neither have we obeyed the voice of the Lord our God to walk in his laws, which he said before us by his servants the prophets. Tumekataa ujumbe wa the prophets. We have the spirit of prophecy. Tumekataa ujumbe wa afya, tumekataa. Ni sisi, na adhari yake na matunda yake tunaweza ukaona. Daniel chapter 9 verse 11. Verse 11 inasema, yeah, all Israel have transgressed. Kanisa lote kwa jumla tumevunja agano lako, because we have sinned against him. Sisi sote tumekukosea, na ndio maana tumejipata tumetekwa nyara na Nebukadnezar. No, that is the attitude and that is the spirit. Verse 20. The Bible says, and while I was speaking and praying and confessing my sin
and the sin of my people Israel. My people. Brothers and sisters, mahali popote ukiwa wewe ni Mwadventista wa Sabato, I consider you my brother and my sister. And that is the attitude. And that is the spirit. I confess, Daniel says, I confessed my sin and the sin of the people of Israel. Lakini ukiangalia katika the record of the book of Daniel, hakuna mahali utasikia kwamba alikosea. Inasema ni mwaminifu kwa kila jambo. Mungu amempenda, greatly favored. In fact, inasema greatly favored of greatly beloved. Yes, greatly beloved of the Lord. Ni mtu aliyependwa na Mungu sana. Lakini anapoangalia kanisa, anaomba na anasema hata dhambi ya kanisa kwa jumla. In the 10 days of prayer, basi tupige magoti, tumwombe Bwana msamaha, kwa sababu kuna wale walikataa kuzungumza wakawa waoga, kuna wale walitumika kurecruit watu, hata watu wa nje na kadhalika na kadhalika. Hata wengine walikataa kuingia kwa sababu hawakupata pesa. Wangalikuwa nazo wangekuwa wameingia sana. So ndugu zangu, he is confessing his sin and the sin of the people. Let's move on. Spirit of prophecy. Tunapomalizia, Prophets and Kings page 555 paragraph 1 inasema, though Daniel had long been in the service of God and had been spoken of heaven as greatly beloved, yet he now, anapofanya maombi, appeared before God as a sinner, urging the great need of the people he loved. Alipenda kanisa lake sana. Na 2 Chronicles 36, Mungu naye anapenda kanisa lake sana. So Daniel anapoomba, anaombea kanisa kwa jumla. So even as we shall be taking the disciplinary measures through the leadership of the church to different individuals ambao wamekuwa katika forefront kufraud watu wa Mungu, yeah? Wametajatajwa sana kwa muda mrefu, Pastor Joshua Jogona, Pastor so and so. Now, Pastor Joshua Jogona is a brother. Ukikumbuka vile ambavyo tulikuwa tumesoma, tulisikiza jumbe zake zamani za tape, Mungu alimtumia kweli. So he is still a brother. Yes, he qualifies to be subjected to church discipline. Na hivyo ndivyo itakavyofanyika. Some others people have gone to court. It is okay, it is their right. Na ni vizuri kwa sababu they need their money back. Tuko pamoja. But listen, as we look at these people now, they are our brothers and our sisters. So tunaambiwa, Daniel prayed to God on his own behalf, and he urged the great need of the people that he loved. His prayer was eloquent in its simplicity and intensely earnest. Hear him pleading. Alafu mafungu yanafuata. Na sio Daniel peke yake, samahani, let me switch off this one. It is making some noise. Sio Daniel peke yake. Look at Ezra. Wanapokuja kujenga upya Jerusalem, Ezra chapter 9 verse 6, and said, oh my God, I am ashamed and blushed to lift up my face to you. Yes, hata sasa we are very much ashamed. Tunapoenda mbele za Bwana ama tunapotokea mbele ya watu tunashtuka, tutawaambiaje? We are ashamed. I am ashamed and blushed to lift up my face to you, my God, for our iniquities are increased over our head, and our trespass is grown up unto the heavens. Ni dhambi zetu. Ni sisi tumefanya hizo dhambi. The public haitaweza kutofautisha huyu na huyu. Itasema ni SDA tu. Ni sisi. Okay? So that's why we need to have things sorted. Let us talk about these things. Let us sort them out together. Very soon tutakuwa tunafuatilia development issues. Mambo ya kanisa, mashule, hospitali na kadhalika, vile ambavyo kanisa linapoteza mashamba. All those issues we are going to discuss so that we can ask ourselves, how do we come together to solve? Kila mtu ahusike sehemu yake, professionals, wachungaji, evangelists, the lay, the church members. We cannot fold our hands. Whatever is happening in the SDA church today in Kenya is our business. Because this is the church. These are our brothers and our sisters. Ni sisi. Tunapoleta aibu, ni sisi tunaaibisha Mungu na jina lake na kanisa lake kwa umati, kwa public. It is our trespass. That is the attitude. Even as we come to the prayers, the 10 days of prayer, let us pray and let us include ourselves. Tujiangalie jinsi ambavyo Mungu ametuneemesha. Let us include ourselves into those things. Tunapofanya maombi, tunapomaliza the 10 days of prayer. So tunaambiwa katika
Spirit of prophecy, Southern Watchman, July 12, 1904, paragraph 6. Ezra and Nehemiah repeatedly humbled themselves before God, confessing the sins of their people, ni watu wao, and entreating pardon as if they themselves were the offenders. So hata tunapoomba swala ambalo limekwisha kuja kwa public na jina la kanisa nzima limetajwa, linanihusisha mimi, linakuhusisha wewe. So we have to pray as if we ourselves are the offenders. Mungu akujalie sana. Ellen G. White, yeye kama mtumishi wa Mungu alishuhudia mambo mengi sana yakifanyika, lakini anasema, I am filled with sadness when I think of our condition as a people. Our own cause of continual backsliding has separated us from God. Grievous and presumptuous sins have dwelt among us. Ni sisi. We shall come and see how God will cleanse. Na vile ambavyo Mungu anakutaka uwe na individual accountability ukiwa hata katika nyumba ya Bwana. You cannot just fold your hands. You have to speak, you have to act. Even as you pray, you have something to do. Kama kanisa organization, the structure, the conference, the field haifanyi kazi, it is your responsibility to do the job. You don't have to wait for the conference ipange crusade. You do it in the church level. You, as Mr. White anasema, in every church there should be an evangelistic team. You pangai yourselves, you go out and preach. Ni kazi yako. It is, tutakuja kufundisha individual accountability. Because by and large, hatutaokolewa kama organization, hatutaokolewa kama congregation. It is an individual ordeal. Ni watu binafsi ambao wanapata wokovu depending on how they respond to the grace and the drawing kindness ya Mungu. So tunakumaliza ni ya kwamba in the church militant ambao tuko ndani yake, this is the book in Heavenly Places 290 paragraph 5, will be ever in need, men will be ever in need of restoration from the results of sin. And every human being is subject to temptation and in need of brotherly interest and sympathy. Tuko pamoja sasa? Now this one does not say that kwamba you should not rebuke sin. No. But at the end of the day, the Spirit and we call it, yes, the Spirit is to correct and also to redeem back. Okay? To redeem. Make correction and redeem back. That is the spirit of the discipline ambayo tunazungumzia. So Mungu akubariki na akujalie. Na kama nilivyosema, there is so much coming ahead ambao tutazungumzia. Now in the next part 4 tutaongea kuhusu the shaking and the sifting, jinsi ambavyo Mungu atalisafisha kanisa lake. So be ready to listen to that one. Alafu tukiweza kupata kwa mass resources, we get a very nice camera. Kama ambavyo nilisema, this gadget ambao unaona hapa and the sound ambao utaisikia from now henceforth, it's an individual a lady anaitwa Helen ambaye alifurahia kile ambacho kilikuwa kinafanyika na akaamua kutoa mchango wake akanunua hii gadget, and that's where we are having it, and very soon by God's grace we are also. So umekaribishwa. For any inquiries, for any support, kama kuna kitu ungetaka to discuss, that is the number, that is the email address, and that is the number. Any support that you may want to give financially, whatever support you may want to give for the sake of this program, basi that is, you can reach to me directly through that number and so forth. So Mungu akubariki sana na ubarikiwe. So we or they, hilo ni swali ambalo utalijibu na sasa, na Mungu atakubariki. Ni mimi, ni wale, ni sisi, ama ni wao? Baba, bariki ujumbe huu popote utakapokwenda. Hebu fikia watu wako vizuri katika Kristo, naomba na kuamini. Amina.